Tukiendelea kisa cha sahaba mtukufu Abdullah bin Umar. Kisa hiki anakitaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah kwenye kitabu chake Al-Wabil Sayyib ukurasa wa 191. Kisa hiki anakitaja al-Imam al-Shawkani kwenye kitabu chake Tuhfatu Dhakirin ukurasa 401. Kisa hiki anakitaja al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 475. Kisa hiki anakitaja al-Imam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Kalim At-Tayyib ukurasa wa 25. Kisa hiki anakitaja al-Imam Al-Bukhari Al-Adab Al-Mufrad ya al-Imam Al-Bukhari ukurasa 77. Kisa hiki anakitaja al-Imam Al-Qadhi Iyadh kwenye kitabu chake Ash-Shifa juzuu ya pili ukurasa wa 18. Kisa gani hiko? Kisa cha Abdullah ibn Umar ni kisa kikubwa sana. Abdullah ibn Umar alipoza mguu. Mtu alipoza, amekaa mguu umepoza, hawezi kutembea, umekufa ganzi, mguu umepoza kabisa. Sahaba ibn Abbas amekana yeye, Ibn Umar hawezi kunyanyuka, mguu umepoza, hawezi kunyanyuka. Ibn Abbas anamwambia sahaba, anamwambia Ibn Umar, udhkur ahabba an-nas ilayka habib, udhkur ahabba an-nas, taja yule unayempenda, taje yeye, hapo ndio utanyanyuka wewe. Itna Ibn Umar akasema, ya Muhammad, ya nani, Allahumma salli wa sallim alayhi, akamtaja Mtume Muhammad. Kisa ya Muhammad, fakaannahu nashata min iqarib, pale pale akawa ni mwenye kunyanyuka na kutembea kwa baraka ya ya Muhammad. Jamani, masahaba maulama saba nimewatajia, al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn Taymiyyah, al-Imam al-Qadhi Iyadh, al-Imam Suyuti, al-Imam al-Shawkani, al-Imam al-Nawawi, al-Imam al-Shafi'i, ni wengi nikataja hapa. Kisa maulama 17 hapo nimewaandika mimi na vitabu vao na ukurasa, nikitaja wakati utatupita, ukitaka nifuate nitakupatia baada, kukuonyesha kwamba mambo ya Mtume, kutawasal na Mtume, walianza masahaba, walielewa bila ya Mtume hatuwezi kufika kwa Mungu, haja zetu haziwezi kidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal ya mwisho ni tawasal ya siku ya kiyama. Ndugu yangu, peponi huingii bila kupitia kwa Mtume Muhammad. Soma hadithi sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1710 sahihi al-Bukhari, hadithi ya shafa'a, hadithi ya Anas ibn Malik asema, hadathana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume katuelezea mwenyewe, atuambia watu siku ya kiyama watakimbia, watakusanyika kukimbia, kutafuta njia, kutafuta njia ya kuingia peponi, ya kufika janna. Watakwenda kwa Adam, watu wote wa mwanzo na wa mwisho watakusanyika kutafuta pepo. Watakwenda kwa Adam, ya Adam ishfa'alana, ya Adam tumekuja kwako, tataka shufaa. Adam anawaambia, lastu laha, mimi si yangu hiyo, hapo siwezi bwana, idhhabu ila Ibrahim, endeni kwa nani? Kwa Ibrahim. Jamaa mbio, na hiyo masiku ni mwaka mzima watu waitafuta, tumtafute Adam sasa, Ibrahim, tukenda kwa Sayyidina Ibrahim, ya Ibrahim ishfa'alana, asema lastu la, mimi si mwenyewe bwana, idhhabu ila Musa, Ibrahim naye tupeleke kwa nani? Kwa Musa, twende kwa Musa, ya Musa ishfa'alana, Musa asema lastu ana, lastu la, mimi si mwenyewe, idhhabu ila Isa, twende tena mwendo, tunakwenda kwa Isa. Isa asema lastu laha, mimi siipo hapo, idhhabu ila Muhammadin sallallahu, endeni kwa mwenyewe Mtume Muhammad, sote tuelekea huko na nyende huko, tunakwenda kwa Mtume Muhammad. Tukifika kwa Mtume, je, Mtume atasema nini? Lastu laha? Hapana, ana laha.
الله صل وسلم عليه. انا لها انا لها تنا مره بيلي si mara moja ana laha mimi ndiye mwenyewe hii siku chendeni mtume atupeleke kwa mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada mtume akifika kwa Allah aambiwe sal tu'ta ya Muhammad, omba upewe, washwa tushafa, omba shifani yako leo. Bwana mtume sema nini? Ummati ummati ya Rabbi, kuja na ummati wangu. Tusalieni mtume ndugu zangu, bila ya mtume pepo hakuna, bila ya mtume Uislamu hamna. Kwa hivyo tusidanganye ndugu zangu vijana, ni mafumu haya ndio maana tukasaiisha leo, ili ukitoka hapa wende ukafungue vitabu uhakikishe, na nenda ukasome uhakikishe. Ukikosa mimi niko hapa, niko siku mbili kwa ajili haya mambo. Ukiwa hujaona njoo uniambie shekhe haya hakuna, lakini ukiwa umeona usifiche haki, njoo ambie shekhe Abbas nimefurahi bwana, leo nitafanya tawassul inshallah ta'ala. Kwa ndugu zangu Islam, baada ya tawassul ni kubwa, ni pana sana. Vitabu nilionavyo ni 120, leo nikizitaja hapa wakati mpaka alfajiri, lakini tutosheke na haya inshallah kwa ajili ya kupata baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakoma hapa tukimwachia ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abbas, ikiwa kuna swala ama kuna lolote inshallah ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kila la khairi na atufungulie milango ya khairi na atupe afya na umri katika khairi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.